Mimi sijajua kama mpaka sasa bado unafahamu jambo ambalo linaloendelea. Yaani mpaka sasa sijajua kwamba na wewe unajua jambo ambalo unalotakiwa kulizingatia mpaka sasa. Lakini natamani nikusaidie kuanzia hapo, ya kwamba mwaka mpya mara zote huwa unatengenezwa katika Disemba. Siku zote mwaka mpya, mwaka ulio mbele yako, unatengenezwa katika mwezi wa 12. Yaani mwezi wa 12, mwezi Disemba, ndio mwezi ambao unakuonyesha mwaka mpya utakuwa vipi. Ndio mwezi unakuonyesha mwaka ambao upo mbele yako, mwaka mpya ulio mbele yako, kwamba utamiliki nini ama utatawala kitu gani. Lakini pia inakusaidia kujua kwamba utavuka mipaka ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikiliza haya ambayo Roho wa Bwana ametupatia nafasi ili kwamba tuweze kuyapokea. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi tumekuwa tukidharau Disemba, thinking kwamba Disemba ni ya mapumziko. Tunafikiria sana na mpaka tunaruhusu fikra za watu wengine ambao hawaelewi mambo ya rohoni, mpaka tunafikiri kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa kustarehe. Tunasahau kwamba miezi 11 katika mwaka inatengenezwa na mwezi mmoja kabla ya kuingia katika mwaka mpya. Asante Roho Mtakatifu. Miezi yote 11, Januari to Novemba, yani mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11, inatengenezwa katika mwezi mmoja, na ni mwezi wa Disemba. Huo ndio ukweli. Kumbuka ninazungumzia Disemba kiroho. Ni vigumu sana kuelewa kwa sababu maisha yamekaririsha watu wengi mpaka wameshindwa kutambua faida ya Disemba kiroho. Namna ambavyo ulimwengu umeweka mifumo yake wazi kwa watu, hata watu ambao wamemwamini Kristo, walokole, tumekuwa katika hali ya kutarisha mpaka tumejikuta kwamba tumeangukia kwenye mifumo ya watu wa upande wa pili. Lakini nataka nikuambia ukweli ya kwamba zipo faida za Disemba kiroho. Mimi nataka nikuonyeshe faida ya Disemba kiroho, na maisha yako kabisa yatabadilika endapo utazingatia. Disemba imebeba hatima ya mwaka mpya kabisa. Kuna muunganiko kati ya mwaka mpya na Disemba. There is a contact katika Disemba na mwaka mpya. Ukizungumzia mwaka mpya, kumbuka unaizungumzia Disemba. Maana huwezi ukaizungumzia mwaka mpya na tuioni Disemba. Na mwaka mpya huanzi kwa kubadilika kwa kalenda. Hapana. Huo ndio mfumo ambao adui ameweka ndani ya watu wengi sana. Kumbuka, eneo kubwa sana ambalo shetani ama adui analolitarget ni ufahamu wa mtu. Is the system of mindset. Ni mfumo wa kiufahamu, mfumo wa kiakili. Hilo ndilo jambo ambalo adui analitafuta kila wakati. Mwaka mpya huanzi tarehe 1 mwezi Januari. Mwaka mpya hautengenezwi tarehe 1 Januari. That is not true. Natamani nianze na mabadiliko na
unipe nafasi kidogo ya kunisikiliza, kwa sababu kutakuwa na andiko ndefu ambalo tutaenda kulisoma. Kutakuwa na andiko ndefu kidogo, nitasoma chapter nzima, yani ukurasa mzima nitausoma katika kitabu cha Hesabu sura 13. Kuna kitu utakiona kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome ili andiko. Wakati nitasoma ili andiko utapata picha halisi ya mwaka mpya. Utapata picha halisi ya hiki ambacho tunaenda kujifunza na kukipokea katika wakati ambao Bwana ametupatia. Kitabu cha Hesabu sura 13, nami ninaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani, ni wapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya: katika kabila ya Rubeni, Shamua mwana wa Zakuri; katika kabila ya Simeoni, Shafati mwana wa Hori; katika kabila ya Yuda, Kalebu mwana wa Yefune; katika kabila ya Isakari, Igali mwana wa Yusufu, yani Manase; katika kabila ya Efraimu, Oshea mwana wa Nuni; katika kabila ya Benjamini, Palti mwana wa Rafu; katika kabila ya Zabuloni, Gadieli mwana wa Sodi; katika kabila ya Yusufu, yaani katika kabila ya Manase, Gadi mwana wa Susi; katika kabila ya Dani, Amieli mwana wa Gemali; katika kabila ya Asheri, Seturi mwana wa Mikaeli; katika kabila ya Naftali, Nabii mwana wa Wofsi; katika kabila ya Gadi, Geueli mwana wa Maki. Hayo ndiyo majina yao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwa ni hodari au ni dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu, mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu, wakafika Hebroni na Aimani na Sheshai na Talmai, wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Fika bonde Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye
kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoloni kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo, tuliwaona wana wa Anaki huko. Ameleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande Mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kupeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwao hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maandiko, kitabu cha Hesabu sura ya 16, sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 33, utaiona picha ya Disemba humo katika maandiko hayo. Yaani utaona picha ya Disemba kiroho kwenye maandiko hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma hii Hesabu 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 33. Ninachotaka ni kuonyeshe ni kwa habari ya Disemba, namna ambavyo Disemba hii inatazamika kiroho. Hii ni picha halisi ya wana wa Israeli na namna ambavyo walikuwa wanatengenezewa mazingira ya kwenda kuona nchi ambayo Mungu aliwaahidi kwamba wanakwenda kutawala, wanakwenda kumiliki, na walitakiwa kwanza wakaone ule mji ama ile nchi. Walitakiwa kwanza waone ile nchi, yaani walitakiwa wakatazame na kuona ni nini kipo ndani yake, ni nini kinachokaa, ni nini kilichopo. Nchi ni nchi ya aina gani? Ni nchi imekaakaaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya uzuri na kwa bahati mbaya pia, wale watu 12 ambao walitumwa na Musa, na Mungu ndiye alimwambia Musa watume hao watu 12 waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Kati ya wale watu 12 tunakuja kuona kwamba
kuna watu 10 katikati ya wale 12, watu 10 walikuja na taarifa ambayo ilikuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuja, lakini pia walikuja na kishada cha zabibu, lakini pia nyuma yake palikuwa na jambo ambalo unatakiwa kujiuliza, palikuwa na maneno gani? Hawa watu 10 walikuja na kishada cha zabibu, lakini nyuma ya hicho kishada cha zabibu kulikuwa na maneno gani ambayo walikuja kuambia Musa, Aruni na Israeli yote nzima? Ni kweli walikuja na kishada cha zabibu, lakini nyuma ya hicho kishada kulikuwa na aina gani ya maneno? Aina gani ya maneno? What kind of word? Maana wale 10 walikuja na taarifa mbaya, walikuja na negativities, walikuja na taarifa iliyokuwa asi, very negative. Na ashukuriwe Mungu ambapo kuna taarifa ya watu wawili katikati ya wale 2, watu wawili ambao walikuja na taarifa ya kuleta matumaini, walikuja na taarifa ya kuinua imani, walikuja na taarifa ya kujenga imani, walikuja na taarifa ya kuleta tumaini jipya ndani ya watu. Neno la Mungu linatuonyesha kwa habari ya Kalebo kwamba kuna kitu ambacho alikizungumza na kikazalisha kitu fulani, kikazalisha yani imani thabiti katikati ya wale watu. Pale kwenye ule mstari wa 30, maana Kalebo aliwatuliza watu kwa namna ya kipekee sana, kwa njia ya kiroho, kwa njia ya kiroho kupitia maneno. Kalebo aliwatuliza watu mbele ya Musa kwa namna ya kipekee sana. Akawaambia kwamba tupande maana tukatamalaki na tunaweza tukashinda. Kalebo anawaambia kabisa tupande katika mwaka unaokuja, katika mwaka mpya, tukatamalaki na tunaweza tukashinda. I just want to tell you something. Nataka tu nikwambie kitu ambacho kwamba tunaelekea katika mwaka mpya. Mimi sijui unaona nini kwenye mwaka mpya. Mimi sijui umeona nini kwenye mwaka mpya. Sijui umesafiri umbali gani Disemba hii mpaka umeona nini? Umeona nini? What do you see katika mwaka mpya? Unaona nini? Kumbuka wenzako walikuwa na kishada cha zabibu mikononi mwao ambacho walikipata kwenye Disemba yao. Walikuwa katika Disemba. Kumbuka hawajaingia katika nchi ya Kanani, hawajaingia katika mwaka mpya, wapo Disemba, lakini walikuwa tayari wana kishada cha zabibu katika Disemba. Rayada. Asante Roho Mtakatifu. Napenda jambo hili ambalo Bwana amelileta kwetu kwenye maisha yetu siku ya leo. Walikuwa katika Disemba, wako katika safari, wanaelekea Kanani, na Mungu anamwambia Musa, tuma watu wakapeleleze nchi, tuma watu wakapeleleze mwaka unaokuja. Wako katika Disemba na Mungu anamwambia tuma watu waende kupeleleza mwaka unaokuja, waende kupeleleza Kanani. Sasa wale watu wanaenda kupeleleza, kuja na shada, yaani tunaanza kupokea mambo ya mwaka mpya kabla hatujaweka mguu ndani ya mwaka mpya. Unaanza kuonja mwaka mpya Disemba, na usifikiri kwamba tarehe 1 mwezi Januari ndiyo siku unaingia katika mwaka mpya. Hapana. Kwa hali ya kibinadamu na mifumo ya kidunia ni hivyo, lakini kanuni ya kiroho, mwaka uanzi tarehe 1 mwezi wa kwanza. Tayari Disemba hii ndipo unaanza kuonja mwaka wako, namna ambavyo unavyotembea katika Disemba hii. Wanavyo vishada vya zabibu mikononi mwao ambacho walivipata kwenye Disemba yao. Yaani kunakuwa na namna ya kutengenezewa mazingira ya rohoni. Yaani lazima kuwe na namna ambavyo utajitengenezea mazingira ya rohoni ili kuyaona majira mapya. Kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linazunguka.
ili majira mapya yaweze kuzalika. Unajitengenezea mazingira, hautengenezewi na mtu, hautengenezewi hata na Mungu. Unajitengenezea mwenyewe ili majira mapya yazalike. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Mimi hali kwamba kuna kitu gani ambacho ulikiexperience kwenye maisha yako mwaka mzima huu? Mimi sijali, yani sijui kabisa kama ni aina gani ya changamoto na magumu ambayo umekutana nayo. Lakini what I know, ninachojua ya kwamba Disemba hii you can prepare. Unaweza ukaitayarisha na kuiandaa mwaka mpya iliyo mbele yako kwa ubora sana, kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika roho. Hii ni huduma ya maarifa na maombi. Na Bwana ametupa neema na kibali ili kwamba tokee maarifa ya kiroho ambayo anasema watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa ya kiroho. Kadiri tunavyojua, kadiri tunavyofahamu, kadiri tunavyomiliki. Tunamiliki kwa kile tulichokifahamu. Tunatawala kwa kile tulichokijua. Wapelelezi wanatumwa. Wako Disemba wanatumwa mwaka mpya. Sijui unaona nini? I actually don't know what do you see? Unaona nini kwa mwaka mpya? Unaona nini? What do you see? Ni kitu gani unachokiona? Sababu mwaka mpya unatengenezwa katika Disemba hii. Disemba yako ndiyo inatengeneza mwaka wako mpya. Disemba sio mwezi wa kupumzika. Simaanishi kwamba usiwe basi kwamba umefanya kazi usipumzike kidogo. Hapana, simaanishi kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata miezi mingine unaweza kawa mtu umefanya kazi sana na utahitaji pia muda wa kupumzisha mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari kwamba sio mwezi wa kupumzika, yani sio mwezi kabisa wa kulala kiroho. Ukiangalia kile kitabu cha Warumi sura yake ya 13 ule mstari wa 11. Natamani sana nikusomee, lakini jisomee mwenyewe. Warumi 13 mstari wa 11. Januari ni mwezi wa matekelezo. Ni mwezi ambao unatekeleza yale uliyoyapanga, uliyoyaandaa, uliyoyaseti, uliyoyatendea kazi, uliokaa kwenye nzamu kwa hayo katika Disemba. Januari ni mwezi wa matekelezo. Yaani tukifika Januari lazima tuanze kutekeleza mipango yetu, zile plani zako unaanza kuzitekeleza Januari. Zile plani za Disemba, sa mwezi wa 12 unaanza kuzitekeleza Disemba. Bwana Yesu asifiwe sana. Disemba sio mwezi wa kutekeleza, ni mwezi wa kuanza kuplani. Maana ukiplani Januari lazima utatekeleza Februari, ama ukiplani Februari yani utatekeleza Machi. Sasa hiyo haiwezekani, sio sawa. Huu mwezi wa 12 ni mwezi ambao unakutaka imani yako iamue kwamba unakoenda ni pazuri. Imani yako ya kwamba unakoenda ni pazuri. Lazima imani yako iwe imara. Ni lazima imani yako ione kwamba unachokifuata mbele yako ni kizuri zaidi. Ni lazima imani yako ione kwamba kilicho mbele yako ni kizuri. Usisahau pia ahadi za Bwana kwenye maisha yako. Haijalishi unaona nini mbele yako, haijalishi unaona jambo gani mbele yako, usisahau ahadi za Bwana, maana siku zote Mungu anatuwazia yaliyo mema. Ahadi za Bwana zinatakiwa ziwe kubwa kuliko hofu ndani yako. Ule uoga, ile hofu inayoshika moyo wako ni lazima ipungue na ahadi za Bwana ziongezeke ndani yako.
yaani mashaka, mazingira fulani ambayo yanakukatisha tamaa, ambayo yanakurudisha nyuma, ambayo yanakufanya uone vitu vigumu, uone mateso, uone mahangaiko, uone hali ya kusumbuka, uone hali ya uonevu. Hali kama na hiyo, hofu ya namna hiyo inatakiwa ndani yako itoweke na imani izidi sana. Hii ndiyo Disemba yako ya kutengeneza mwaka mpya. Haya mambo ambayo Roho Mtakatifu anatufunulia sisi ambao anatupenda, ndiyo sababu ameleta huduma hii popote pale ulipo duniani. Ameileta huduma ili kwamba atupatie na kutufunulia haya, kwa sababu anatupenda. Na tupo online kuhakikisha kwamba tunakufikia popote pale ulipo. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 2778624371. Tuko hapa ili kukupa ambacho Bwana anataka uwe nacho. Tuko hapa ili kukupa kile ambacho Roho Mtakatifu anataka ukisikie na ukizingatie. Mimi naitwa Mwalimu Joseph Lwamwe na hii ni huduma ya maarifa na maombi. Lakini bado nakukumbusha, usiwe kama wale wapelelezi 10 ambao walikuja na taarifa isiyokuwa sahihi, walikuja na taarifa mbaya. Lakini uwe kama wale wapelelezi wengine 2 ambao ni Caleb na Yoshua, ambao walikuja na taarifa sahihi, waliona kitu sahihi, walikuja na taarifa la matumaini, waliona jambo lenye kuchipuka, waliona kitu ambacho ni kizuri, ni kikubwa, ambacho hakizuiliki na mwanadamu. Mwenye masikio na asikie. Umeyapokea, umeyasikia. Kazi imebaki kwako kutekeleza na kutendea kazi. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Upo pale kwamba umetumiwa audio hii, umetumiwa fundisho hili, na bado tutaendelea kuachilia mafundisho mengine kuhakikisha kwamba tunajiandaa vya kutosha, kuhakikisha kwamba unapokea kila ambacho kinachohitajika kabla ya siku hazijaisha na hazijasonga mbele zaidi. Endelea kufuatilia mafundisho yetu kwenye chaneli za Joseph Lwamwe, na yapo mafundisho mengi sana. Na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutusikia, namba zetu za mawasiliano, ikiwa unahitaji kuungana nasi kwenye group letu la maarifa na maombi kupitia njia WhatsApp, ambapo tunakuwa na nafasi ya kuomba na kushiriki ibada mbalimbali. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 2778624371. Kwako wewe ambaye haujaokoka, wakati ndio huu sana sasa, mtu wa Mungu, na unaweza kuwasiliana nasi kwa upendo kabisa, na tutakujibu na tutakurudia kwa wakati. Unaweza ukatuma ujumbe, unaweza ukapiga simu na tutawasiliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombezi ama kuwa partner wa huduma hii, wasiliana nasi. Mungu akubariki sana unaposhare na wengine na unapoendelea kuimarisha mahusiano yako na Yesu Kristo. Ubarikiwe na Bwana. Amen.